ni David Musyoka kutoka Motito Kaliku Ward. Mimi ni officer Kitui County na nilikutana na ajali juzi kwa barabara. Nyoka ilitoka juu ikiwa imebebwa na mwewe ikaanguka kwa rufu ya gari. Kidogo kusikia kitu imeanguka kwa gari juu, usilo ndio niangalie ni nini. Nikakutana na nyoka kwa kioo. Akaingia kwa gari kwa siti ya passenger. Kidogo kuangalia nifanye nini, akaweza kuniuma kwa mkono. Nilitoka naye akiwa kwa mkono mpaka kwa barabara. Na watu wenye waliniona wakakimbia, wakakuja wakaweza kuua ile nyoka. All of a sudden ni kidogo kidogo tu wakitafuta venye watafanya hiyo nyoka waichome ama nifungiwe niende nayo. Ule mwewe akakuja mpio akachukua huyo nyoka tena na wakapanda juu. So ilikuwa ni kipindi ambacho niliona sijaiona maishani mwangu. Na kwa vile watu wanaongea, watu wameongea wengi sana kuhusu hiyo nyoka, tini shetani alituma wala ni nini, wataongea, lakini mimi niko sawa. Nilikimbizwa hospitali ya Mwingi level 4, nikapata kuna dawa na nikatibiwa. Na kwa sahihi niko sawa. Hiyo nyoka ilikuwa kwa kikamba tunaita ngoa, sijui kwa Kiswahili inaweza kuita namna gani. Black mamba. Black mamba ni kizungu. Ati niliumwa immediately, nilimpigia boss wangu aweze kutafuta ambulance, kwa sababu nilikuwa nimeona sasa nimeanza kuona mtu mmoja naona wawili. Hiyo gari naona gari mbili. Akaniambia hakuna ambulance iko karibu, nitafute means ambayo naweza fika haraka hospitali. Niliona hakuna njia nyingine, nikuchukua hiyo hiyo gari na nikaita kijana ambaye tulikuwa tunasaidiana naye kuua hiyo nyoka. Akaingia kwa gari, nikakimbia naye mpaka hospitali. Nianguka kwa roof ya gari juu. Yeah, nikasikia pop. Sasa ile kusikia hivyo, kutoa kichwa ndio naangalia nini imeanguka, kwa siko karibu na mti, iko kwa barabara na hakuna kitu. Ndio niliona nyoka imeanza kuingia kwa gari kwa kioo. Ikaingia ikaenda kwa other seat na kuenda kushika gear ndio niweke reverse gear gari simame, ikaniuma mkono. Nilifanyiwa immediately, nilifungwa mkono mara mbili. Yeah. Na watu huko kwa